ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد ndugu zangu mimi leo ilikuwa niwe msikiti wa Tungi Temeke lakini sijui Mwenyezi Mungu alikadiria nini kwangu nilikuwa natoka Amana Bank nilipopita hapa nikaona kwa sababu leo khatibu yuko msikitini kule na wenzangu tunawasaidiana wapo basi leo mimi nitabaruku hapa lakini kwa hutuba na tukio zima ambalo litakuwa linafuata punde nimekuwa nikivuta fikra zangu nikajikuta kwamba Sheikh Kishki pale alipofika mahala akasema hawezi kuinyanyua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyoomba malaika kuombea yule bwana mwenye mbaranga na mwenye upara kwamba Mwenyezi Mungu awarudishe katika hali mliokuwa yeye hawezi kuomba hivyo badala yake atamuomba Mwenyezi Mungu wale ambao hawakutoa katika tukio hili Mwenyezi Mungu awabadilishe wawe na nyoyo za imani waweze kutoa. Nimejiuliza kwamba ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na mabingwa wa wapokezi hasa ukizingatia kwamba ni muttafaqun alayhi Imamu Bukhari na Imamu Muslim wameithibitisha kwa usahihi wake iliyotoka au iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema ma min yawmin yusbihu al-'abdu fihi illa malakan yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Anasema haiwi ikampambazukia mja siku isipokuwa malaika wawili wanashuka. Mmoja katika hao malaika wawili hana anachokifanya isipokuwa ni kunyanyua mikono yake kumuelekezea Allah akisema Allahumma a'ti munfiqan khalafa. E Mwenyezi Mungu mpe huyu aliyetoa ziada au badala ya kile alichokitoa. Vyote itakavyokuwa wewe utakayesikia dua hiyo sikuambii hao malaika wengine watakaoisikia watasema amin ewe Mola kubali. Lakini huyu wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. E Mwenyezi Mungu mpe huyu aliyezuia kutoa mali ya kwa amana uliyompa katika mambo ya khairi mpe kuharibikiwa. Haya itakapotokea malaika wengine wakaitikia amin na wewe ukaitikia amin, yepi atakayofuata? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaharibie mali yao. Lakini ndugu zangu, bado kuna sehemu ya pili ambayo baada ya kuthibitisha hayo kwamba huyu mtu aliyetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu insha Allah Mwenyezi Mungu atamuongezea atampa badala katika yale aliyoyatoa. Lakini tunakuja katika huyu bwana ambaye ndio aliopewa leo. Ndugu zangu, mimi nakumbuka katika toba maulama wameweka masharti ya toba ni manne au matatu. Matatu kwa yule ambaye madhambi yake yalikuwa yanafungamana baina ya yeye na Mola wake, na yanaongezeka moja kwa yule ambaye madhambi au makosa aliyoyafanya yanafungamana baina yake yeye na mja wa Mwenyezi Mungu, halafu na Mwenyezi Mungu ndio waingie. Sharti kwa wale ambao wamefanya madhambi ambayo yanafungamana yeye na mja wake, hamna mtukati hapo, ni masharti matatu. Jambo la kwanza, anatakiwa ajingoe katika yale madhambi asiendelee kuyafanya tena. Jambo la pili, ajute kwa yale madhambi aliyoyafanya. Na jambo la tatu, aweke azma kwamba hatarudia tena. Ukiyatekeleza hayo masharti hayo, toba yako ndio imekubaliwa. Hili la nne ni kwa huyu ambaye umemtendea ubaya nduguyo,
ni lazima kwanza umtake radhi, akishakuridhia ndio haya matatu yafuate, ndio ujingoe katika makosa hayo uwezi kumtendea tena, ujute kwa makosa uliyomfanyia, halafu uweke azma kwamba hutafanya tena makosa kama haya. Faqihul umma fi hadha al-asr, Imam Uthaymeen anasema kwamba ukifanya tafsila ni yanaongezeka mambo mengine, yanakuwa sasa ni matano badala ya manne, matatu au sita badala ya yale manne. La kwanza anasema lazima toba hiyo iwe bi ikhlas, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unajivua katika maasi yale kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti hilo la kwanza kabisa natanguliza ni sharti, unapotaka kutubia iwe ni kwa ajili ya limekusukuma lile la kuwa unayemuudhi ni muumba, ukaamua sasa kwa ajili ya Allah najitoa katika madhambi haya. Azma iwe hivyo, iwe kwa ikhlasu, sio kwa sababu unahitaji upate msaada kutoka veterinari au unahitaji kupata heshima kutoka kwa viongozi au watu wa heshima, au unahitaji usifiwe na wewe utangazo kwenye CD kwamba na wewe umejivua. Kama alivyofanya huyu bwana mapema sana akajua kwamba hukunda kuenda, baada ya kusikia nasaha, nilisoma kwenye gazeti la Kishiwa, baada ya kusikia nasaha za Sheikh Kishki kwenye CD ile ya uharamu wa nyimbo na muziki, akajikuta huku niliko ni kubaya, akarejea kwa Allah na kumuomba, akamlalamikia, na badala yake, badala ya kuitumia nafasi au neema aliyopewa na Allah ya sauti kuimba kwa kumudhi Allah na kumwenga sheitani, akaamua sasa aingize sauti yake kwenye kuwanadi ya Waislamu, adhana na kuisoma Qur'ani na kuihifadhi. Huyu ameyafanya hayo kabla ya kuja katika veterinari, ameitekeleza ile sharti ya kwanza ya kwamba ametubia lillahi ta'ala. Lakini la mwisho ambalo linakuja la mwisho kabisa, anasema kwamba ni lazima toba ile iletwe wakati ule ambapo milango ya toba haijafungwa. Isije ikakufikia wakati wewe unakaribia kukata roho ndio unasema sasa natubia, haitakubaliwa toba. Au jua sasa linatoka magharibi kwenda mashariki unasema natubia, hutakubaliwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie toba ya kijana huu iwe ni katika ile toba ambayo ni makubuli. Ndugu zangu, mimi hapa nimeingia kwenye sehemu moja. Naona sisi sote sio wale tu walioshindwa kutoa wakaingia kwenye mtihani. Mimi na wewe vile vile tumeingia kwenye mtihani. Kwa nini nasema hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea Mwenyezi Mungu anakuwa katika hali gani pale anapotokea mja wake kutubia. Anasema Mtume, furaha anayokuwa nayo Mwenyezi Mungu kwa kumuona mja wake ametubia, kiasi cha maelezo ya kuelewa wewe, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kukueleza ili uelewe ule uzito wa furaha anayokuwa nayo Mwenyezi Mungu. Anakupa mfano kwamba mchukulie mtu ambaye alikuwa na mnyama wake, ana safari ndefu, na huyo mnyama ndio amefungasha nyuma yake mzigo wa vyakula, malazi, maji, wanaenda safari. Kwa uchovu wa safari akafika katikati ya safari jangwani, akaona sasa ngoja nipumzike kidogo halafu baadaye niendelee na safari. Akashuka kwenye mnyama wake, akaenda akagemea kwenye mti, akawa anapumzika. Punde usingizi ukamfikia. Nataka umtizame huyu mtu kwa jicho la fikra. Baada ya usingizi kumpitia kidogo, anazinduka, hamuoni yule mnyama. Akamtafuta huku na huku, hamuoni. Akajikuta kwamba ndiye nilikuwa namtegemea kwa safari yangu kunikamilishia safari, ndiye aliyebeba chakula, ndiye aliyebeba maji, sasa simuoni. Nini kinachofuata baada ya hapa? Sitakula, sitakunywa, sitaondoka hapa nilipo, kwa sababu sina uwezekano wa kurudi ninakotoka wala ninakokwenda, kwa kuwa ni mbali mno na sina kipando. Kinachofuata sasa hivi niende chini ya mti ule pale nikakae, nilale usingizi ambao yeye mwenyewe aliuita usingizi wa mauti, kwa sababu hategemei kwamba ataamka tena isipokuwa ni kufa. Akaenda akakaa chini ya mti akaegemea. Baada ya hapo usingizi ukamchukua. Mungu bariki, usingizi ule haukuwa ni wa mauti. Akapata nafasi ya kazinduka, ghafla namkuta mnyama wake amesimama mbele yake, ana kila kitu, maji yake, chakula chake, na ni mzima wa afya.
alichokifanya ni furaha iliyomfuata, ambayo furaha ile ilimfikisha mahala ambapo leo huyu kijana anatokwa na machozi kwa furaha aliyokuwa nayo. Hatokwi na machozi kwa sababu ya huzuni, ni furaha aliyokuwa nayo. Furaha ya yule kibana iliyomfikia, akafika mahala anataka kumshukuru Mola wake, akamsifu Mola wake, akajikuta anamwambia, "Ee Mwenyezi Mungu, nimethibitisha na nimeamini sasa kwamba wewe, mimi ndiye muumba wako na wewe ndiye mja wangu." Kwa kule kusongwa na furaha, hata maneno ya kusema akakosa, akajikuta anasema maneno ambayo tafsiri yake ni kufuru. Badala kusema nimethibitisha wewe kwamba ndiye Mola wangu mlezi wangu na mimi ni mja wako, akafika mahala akasema mimi ndiye Mola wako mlezi wako na wewe ni mja wangu. Lakini Mtume anasema haya hayawezi kumuingiza katika kufuru, kwa sababu ni ile shiddatul farahi, ile shida ya ule msongo wa kufurahi. Akafika mahala anatamka matamshi ya namna hiyo. Hii furaha hii ambayo inakufikia wewe kama mwanadamu, ya Mwenyezi Mungu anaporejea mja, huwa inakuwa ni kubwa zaidi. Nalojiuliza mimi na wewe, hebu tutafute, nimejaribu nikatafuta wewe, ni jambo gani ambalo nimelifanya ikafika mahala siku hiyo Mwenyezi Mungu akafurahi silioni? Lakini mwenzangu leo amefika mahali Mwenyezi Mungu amefurahi furaha ambayo haina mfano, isipokuwa mfano unaokaribia kwa wewe kuelewa ni wa huyu mtu ambaye tuliotolewa. Na mimi na wewe, hebu tutafute ni jambo gani ambalo tunaweza tukamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kama hatuna, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na sisi tuwe na lolote lile la kumfurahisha, hata la kuwepo hapa leo. Ikafika mahala na sisi tuweke azima kwamba Mwenyezi Mungu tuwezeshe na sisi tukufurahishe. Ufurahi, hata malaika uwasifie kwamba waja wangu wamenifurahisha. Mwenyezi Mungu tunaomba utuonyeshe. Lakini ndugu zangu, bado ni waombe wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia akawapa amana. Sisemi ni amana ya mali tu, kama alivyosema Sheikh Kishki kwamba anajua anasita ni kwa nini asiendelee kuwahimiza watu kutoa, akitukumbusha zile aya kwamba hawakuwa ni wenye kuhimiza kwa ajili ya kuwalisha maskini. Sisi tufike mahala sasa tuzihimize nafsi zetu kwanza, halafu tuwahimize wenzetu juu ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wanyonge, hata kwa elimu tulizo nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamilishie wingi wa thawabu wale ambao leo wamekuwa ndio sababu ya wengine kutokwa na machozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie machozi haya yawe ni kukomboleo kwao itakapofika khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.